Yo kabisa, inakuwaje mtazamaji wa Mashariki right now? Kama ulivyoona, Ewani yupo, msanii ambaye anafanya vizuri sana right now, na ametoka all the way from 255, yuko hapo kwa ajili ya kutuelezea mengi sana ambayo ulikuwa ufahamu kumhusu. Umemwona tu kwenye nyimbo zake ambazo zinafanya sana vizuri kwenye mtandao wa TikTok, lakini kuna historia gani kumhusu msanii huyu? Namzungumzia Mavokali. Inakuwaje mzee? Karibu sana kwenye Wai Mashariki. Asante sana bro. Yeah, nakupa nafasi hii kutumia kamera nambari 3. Yes. Waambie wa Kenya kitu na mashabiki wa Wai Mashariki. Okay. Yeah. Cha kwanza ningependa kuwapa pole kwanza kwa msiba ambao umetufika wiki iliyopita. Tumemzika kiongozi wetu George Magoa, kiongozi wa waziri wa elimu. So napenda kutoa kwanza shukrani, napenda kutoa pole. Naam. Kwa wana Kenya wote kwa msiba uliowafika. Msiba wetu sote umetufika, hata Tanzania pia. Naam. Kwa hiyo cha kwanza ningependa kuwapa pole kwanza. Yes, cha pili wasiache kumsupport Mavokali, kupigania muziki wa Mavokali na kupigania muziki wote wasanii ambao wanafanya vizuri sio Tanzania tu. Naam. Hata nyumbani pia Kenya. Naam. Yes. Kabisa. Ni msanii ambaye ukiangalia kabisa anafuatilia vitu vingi sana. Inaonyesha dhahiri wazi kwamba afuatilia tu masuala ya muziki, lakini pia kwenye upande huo mwingine anafuatilia vitu vya ndani sana. Na hiyo inaleta tofauti sana kwa wasanii. Ninataka tuweke sawa tarehe 21 Desemba mwaka 2019. Unakumbuka nini? Tarehe 21 Desemba mwaka 2019. Eh. Unakumbuka nini? Nakumbuka safari yangu muziki ilipoanzia. Naam. Yes. Ndio siku ya kwanza ambapo uliweza kuupload video. Niweza kuupload nyimbo yangu ya kwanza. Ya kwapi? Ya kwapi katika mtandao wa YouTube. Mzee unakumbukumbu kweli kweli. Sana. Naam. kwenye safari ya kwapi? Yes. Ni miaka mitatu iliyopita hiyo. Mm, sure. Ukiangalia right now kitu ambacho ulikuwa una dream of kwenye miaka mitano baadaye iliyokuja mwaka huo, sasa tuseme miaka mitano baadaye kama ndio sasa kwenye miaka hii. Unahisi kwamba umeachieve any of the things ambazo ulikuwa unatamani kuachieve mwaka huo wakati unaanza ngoma? Naweza nikasema naam. Some of things nimeachieve, lakini safari yangu ni bado. Naam. Ni ndefu kabisa, lakini namshukuru Mungu, nasema alhamdulillah kwa hapa nilipofika, kwa sababu tofauti na jana nilivyokuwa. Naam. Sababu nimekumbusha tarehe 21. Naam. Kwa chenye mbangu wa kwanza kabisa na tunazungumzia leo, ukiangalia hivi tofauti. Naam. So kipindi naachia ngoma. Naam. Kwa nipo Tanzania, kwa nimeanza hustling. Naam. Right now niko na wewe hapa tunafanya na interview. Naam. Naweza nikasema ni moja pia ya kitu ambacho nimekiachieve. Naam. Yes. Kutoka uanze muziki kwa upload nyimbo yako wa kwanza mpaka leo umeupload nyimbo yako Mapopo, ambao tuzungumzie remix ambayo the recent one ambayo inafanya vizuri sana. Yes. Umejifunza nini ambacho unaweza ukawaambia watazamaji na wasanii? Nilichojifunza mimi kutokukata tamaa. Naam. Nimejifunza kitu kingine, kuwa na heshima, nidhamu, kwa sababu kazi zetu ambazo tunazozifanya. Naam. Zimekuwa katika, kwa sababu sisi tunaziandaa tu, lakini wanaopokea ni mashabiki. Wanaopokea ni watu wa media tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema heshima, juhudi, najua pia na kumwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio kila kitu, ametupa pumzi na uhai. So hivyo. Kabisa. Tukiangalia sasa hivi upande wa game ya muziki ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, ukiangalia Afrika sana wenzetu wa Nigeria wana nguvu nyingi sana na wameintroduce vipaji vingi sana kwa muda mchache. Na tukiangalia pia nyinyi ndugu zetu ambao ni majirani wetu wa karibu Tanzania, pia kuna wasanii wengi sana ambao wanatokezea ambao tunasema ni generation mpya. Unahisi kwamba kwa muziki wa sasa na kwenye generation ambayo nyinyi ambao mmetokea kwa sasa hivi ambao mnafanya vizuri, unahisi kwamba mna future kwa game kwa muda mrefu kama the way kina Diamond wamekaa, kina Harmonize, kina Rayvanny, ama unahisi kwamba right now muziki wa generation hii ni wakukuja kwamba watu wanatoa magoma makali alafu wanapotea? Okay. Naweza nikasema strategy kila msanii mwenyewe anayo. Unajua, lakini tukimzungumzia Mavokali kwa generation ambayo mimi niko mimi. Naam. Mimi nimejipanga vizuri sana kusema kweli. Mpaka mashabiki wenyewe wameweza kuniita hit boy. Na kwa baraka za Mwenyezi Mungu nimejipanga vizuri, kwa sababu muziki unahitaji kusustain kwa katika game, unajua. Je, unafanya vitu gani? Unafanya vitu ambavyo vitakufanya uweze kusustain kwenye game. So ukiachana tu na kufanya ngoma kali, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa sustain kwenye muziki wako. Unafanya ndio maana hata kaka zetu wameweza kusustain mpaka leo tunawaona kipindi wameanza, kuna watu wanasherehekea miaka yao 10, wengine 11 kwenye game na bado wanafanya vizuri. So wameweza kusustain. Ya kwa Mavokali mimi naweza nikasema kwa generation yangu mimi nimejipanga poa kabisa. Naam. Yes. Kwa kujipanga poa, kuna interview niliweza kusikia moja ya managers wakubwa sana Afrika Mashariki, namzungumzia Salam SK, alikuwa kwenye nadhani radio yake mpya ambayo ndo amezindua juzi, na akazungumza akasema kwamba akadmit kwanza kwamba anapenda nyimbo yako sana na ameona juhudi zako jiwe nyimbo yako inafanya vizuri. Lakini akasema, akatoa ushauri, sijui kama ushauri huo ulikufikia, lakini mimi nitakueleza ushauri ambao ulitoa. Alisema kwamba na nahisi kama umeufanya tayari, ni kama unaufanya. Alisema kwamba Mavokali na timu yake wanahitaji sasa hivi wa focus more
kwenye kuenda kufanya media tours kwenye nchi ambazo nyimbo zao zimefanya vizuri. Yes. Na ikasemekana kwamba tukiangalia nchi za huko nje kabisa uzunguni ndio jipako pia inafanya vizuri na stuff like that. Na pia kwenye interview yako nyingine niliona ukifanya na SNS ukasema pia kwamba tayari kuna shows ambazo umeitwa kule nje unajitayarisha kwenda kufanya na vitu kama vile. So far kutokea kwenye comment ya Salam ndio imefanya kwanza umeanza kufanya media tour nje ya Tanzania na pili mlikuwa mmeipanga kabla Salam aiseme? Hapana, naweza nikasema unajua Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti eh. Kitu ambacho nakifikiria maybe unajitamka kwa watu, kuna mtu mzako anafikiria hivyo hivyo. So naweza nikasema yeye alikuwa maybe amekiongea kwa uharaka lakini si kiwepo katika strategy. As you see, ingekuwa maybe kimefanyika maybe kwa uharaka kwa sababu kasema yeye basi ungeniona peke yangu. Usema Mavokali nimekuja na team, so ni watu ambao tulikuwa tumepanga strategy kabisa tangu tunaachia ngoma, unajua kabisa ngoma itafanya vizuri inabidi tuanze media tour na tukaiacha kweli ngoma ifanye vizuri. Baada ya kufanya inabidi sasa ni wasili katika hizo nchi ambazo ngoma yangu imeweza kufanya vizuri. Right now tumekuja na Nairobi, my next home tumeanzia na hapa, so na vitu vingine vitaendelea kwenye nchi nyingine tofauti. Na hii I'm just out of curiosity, wasanii wengi sana wakifanya vizuri the first place ambao wanakujaga kwa ajili ya kujitambulisha zaidi huwa ni Nairobi. Wao kuna nini Nairobi ambapo inafanya wasanii wengi ambao mnafanya vizuri mnatanguliza Nairobi? Sijajua kwa wasanii wengine lakini nikizungumzia Mavokali ukiangalia mimi kazi yangu kabisa imehit same nyingi. Naam. Sasa tukiacha kwamba kinyumbani zaidi siwezi nikatoka Tanzania nikasema niende maybe US. Naam. Nikaacha Kenya. Naam. You see? Yaani Kenya is my next home as you see kama nimevaa katika hii kuna wangu na kacha ya Kenya nayo takriban miaka mitatu. Nayo hapa. So ilikuwa ni moja ya ndoto yangu nikianza ku travel nianze Kenya. So ilikuwa katika strategy yangu. Yeah. Na for the love ambayo uko nayo kwa wa Kenya na kwa nchi ya Kenya. Kuna msanii wa Kenya ambao tayari umefikia kufanya kazi nao ama kuna wasanii wa Kenya ambao tayari umeshaingia kufanya kazi nao tayari? Tayari kazi zimeshafanyika na baadhi na nyingine tunaenda kuzifanya pia na wasanii wakubwa wa Kenya. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema mashabiki zangu wasubirie kabisa. Kama kina nani wale, hebu tusajie majina. Tuweke kwenye mabano kwa sababu unajua mwenyewe anakuambia chenye usiri kina baraka always. So tukiweka kwenye usiri kinakuwa kina baraka zaidi, hata shabiki yangu atakuwa na ile hamu ya kusubiria aone club inakuaje. Unajua unampa yeye yani achague ni msanii gani nimefanya naye. Lakini nitakapoliweka wazi sasa nitakuwa tayari nishamfungulia kama pipi nishafungulia sasa kwenye maganda yake tena nimempa yale. Upata kabisa. Usiku wa Mapopo, kabla uje uachie Mapopo, usiku huo ulikuwaje? Usiku wa Mapopo. Yes. Nyimbo yako ya Komando kabla uiachie. Usiku huo ulikuwaje? Kabla ukuje utuelezee ukipanga maneno na kila kitu, nataka mtazamaji tupate pumziko fupi, usicheze mbali, cheze mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Yeah, kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Wai Mashariki right now. Nakumbuka tuko na msanii kutoka all the way from 255 na vimika kama Mavokali, msanii ambaye anafanya kivizuri sana na kibao chake cha Komando. Niko naye ndani ya mjengo nilikuwa tunazungumza sana. Right now una kibao chako cha Komando ambacho kinafanya vizuri sana. Yes. Usiku ambao ulikuwa unaachia ngoma ya Komando kwenye mitandao. Yes. Ya digital na vile vile kwenye mtandao wa YouTube. Usiku huo ulikuwaje? Naweza nikasema ulikuwa mkia kwamba kesho nyimbo inatoka. Kwanza usiku ulikuwa mrefu sana. Mm-hmm. Cha kwanza kwa sababu kipindi kama sijaachia Komando, mashabiki walikuwa wananidai kwa sababu nilikuwa nimeachia ngoma ya DX na ikawa imefanya vizuri. Nikawa nimeshoot video lakini material ikawa imepotea. Mhm. Najua changamoto za madirector. Yeah. So nilikuwa na wakati mgumu kwa sababu nikawa na jiwe ambalo yani nikawa na jiwe langu, mashabiki walikuwa wanasubiria either ni video ama jiwe jipya. Kama jiwe jipya basi leo hit kweli. Kwa hiyo kwa usiku wangu ulikuwa ni mzito sana kusema kweli. So nilivyo kwa sababu ngoma nimeiupload usiku. Naam. Lakini asubuhi ilikuwa tumeweka ile asubuhi inakuwa inajitan on yenyewe. Naam, premiere. Yeah, premiere. Yes. Basi usiku wangu ulikuwa mbaya for sure. Naam. Yeah. Kabisa. Na moments zile nataka tunajua hii ni nyimbo kubwa sana inafanya vizuri sana. Yeah. Na najua watu wanatamani nyingi sana kujua the recording process ilikuwaje, audio iliingia kwamba ulikuwa umeandika, ukaingia tu kwenye kurekodi ama mliingia na producer mkaandaa beat mwanzo ndo vibe ikakuja ilikuwaje audio kabisa uandalizi mzima? Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema zake kunijalia hichi kipaji kama tunu. Mimi huwa siandikaji. Ya mimi nikifika studio nitakaposikia beat kali nitafanya wimbo kupitia beat kali. Kwa nifika studio, kufika studio pale ndiko tumeenda kufuta ngoma nyingine. Kufuta ngoma nyingine sasa tumefika pale nakutana na producer ambaye anaitwa Sam Mixed na V50. So Sam akaniambia bwana inabidi Mavokali uwe ngoma na mshikaji fanye naye. Producer anapiga sana, nikamwambia kweli yeye.
Baadaye nimekaa sasa nikaona sina kitu cha kufanya kwa sababu nimeenda studio kuchukua wimbo wangu. Nikaona okay, ngoja nitumie nafasi hii ku create kitu kingine kikubwa. Although nilikuwa na ngoma ndani nyingi, zaani ngoma ambazo ilikuwa ni mipinduko. When I say mipinduko ni kama ni ngoma ambazo za international like Commando. So hapa studio nikaona okay, nisondoke hivi hivi. Nikamwita producer, nikamwambia piga hivi, akapiga hivi. So nikatoa melodies na nilitumia almost like 30 minutes. Yeah. Nakupata. Na audio kaandaliwa na ikatoka na ikakuwa kitu kikubwa sana. Sasa hivi video pia ulifanya ni international sana. Kwa watu tu ambao wanataka kufahamu, video ilikugharimu hela ngapi? Ama dola ngapi? Dola 1000 ngapi? Ah, kwa ile video. Naam. Video imenigharimu pesa nyingi kidogo. Naam. Lakini pia naweza nikasema kwenye kwenye swala kiasi nisiliweke tu wazi kwa sababu unajua bana video kali inajulikana, budget kubwa inajulikana. So nimeshoot katika kiwango ambacho mimi nimestahili kushoot. Yeah. Nimeweza kushoot. Yeah. Nakupata. So right now ukiangalia mtazamaji kwenye mtandao wa YouTube ni video ambayo ina views nyingi sana kwa muda mfupi. Na ni nyimbo ambayo Mavokali imeweza kumtambulisha kwenye nyanja tofauti tofauti ambazo yeye mwenyewe nadhani hakutarajia labda kwenye muda mchache hivi ungekuwa umefikia sehemu hiyo, sio? Yeah, so right now tuko na pia kwenye remix Ivania akatokea akaingia kwenye wewe ndio mtafuta alikutafuta ama ilikuwaje? Na mbona naamini kwamba as much as kama yeye ndo alikutafuta ama ndo ulimtafuta, naamini kuna watu wengi sana wangetamani kutia verse kwenye nyimbo ya Commando. Ulikuwa unaangalia vigezo gani ndio kuweza kumaccept msanii kufanya naye kazi kwenye remix? Cha kwanza Vanny Boy alinitafuta. Yeah. Na alinitafuta kwa misingi ipi kwa sababu we are all Tanzanian, unajua? So na tayari wale ni watu ambao wametangulia kwenye muziki. So hivi vinyago ni wamevichonga wao au barabara wamezichonga ambao mpaka sisi leo hii tunaonekana. Ni kaka zetu ambao wamefanya makubwa ambao na sisi tumeweza kupenetrate. Yeah. So alinipa hongera, alinicheki, mdogo wangu Mavokali anafanya poa sana. Akaniambia asante sana bro, akaniambia okay poa. If you don't mind, if you ukiwa tayari mimi I'm ready for the remix. Naam. Sawa sawa, nikarudisha kwenye timu yangu ya management bana, kuna moja mbili tatu akaniambia sawa. Pia Vanny anaweza akatusaidia kwa sababu ngoma ilikuwa imehit sana nje. Naam. Nyumbani kule ilikuwa bado haijafanya vizuri sana kwa sababu kidogo kuna rumors zilikuwa zimetokea, watu wakawa walikuwa wanajua ngoma hii au Nigerian ni inakuaje, unajua? Yeah, the way ni the mix English na Swahili. Naam. Basi baada hapo nikafanya naye ngoma ika blow nyumbani kabisa kule kote. Naam. Na remix zilikuwa ni nyingi zipo. Naam. Na kusema kwenye vigezo kuangalia, naam, hata shabiki ataangalia, unajua akisikiza ngoma Commando unajua kabisa remix ya Commando inahitaji msanii mkubwa. Naam. Yeye msanii ambaye mwenye nguvu. So nilifanya na Rayvanny kwa sababu nyumbani pia kwa sababu nyumbani Rayvanny ame penetrate kila kona. So nilifanya na Rayvanny nyumbani, nimeweza ku take pia nafasi nyumbani. Na kwenye vigezo ambavyo unaviangalia naweza kusema remix inahitaji msanii mkubwa. Na amefanya remix tofauti tofauti nyingine mpaka hazijatoka sasa. Kufanya Nigeria, remix hazijatoka ziko ndani mpaka leo. Naam kabisa. Na inamaanisha kwamba ni step kubwa sana mtazamaji, maana inatuonyesha kwamba upeo wa Afrika Mashariki pia unafunguka kama the way West Africa inafunguka. Maana ukiangalia kuna wasanii kama kina Mavokali ambao wanakuja na nyimbo ambazo zinakuwa international hits, si just East African or African hits hiyo. So acha nione wawili watatu hapo kwenye mitandao ya kijamii pia wanasemaje, sio? Acha niangalie hapa. Naona Kevin Batway anasema Mavokali nimetii ngoma zako. Alafu nani anazungumza hapa? Acha tutazisoma baadaye hizi. Acha ni zidi kunitumia mwelekezo wa kipindi zingine ambazo watu wanauliza maswali kuhusiana na Mavokali. Ila kwa sasa Mavokali? Yes, pa. Kabla tuondoke, na hili swali nadhani litakuwa limeumiza wengi sana nisipokuuliza. Unajua kesho tarehe 14, kesho ni siku ya Valentine. Yeah. Na watu watakuwa na celebrate wapenzi wao. Mavokali umebarikiwa na mtu, na je mtu wako unamwambia nini? Kamera nambari 3 ndio unaweza kumwambia kitu mtu wako kesho. Ni Valentine. Siku ya kesho ni siku muhimu sana, ni siku kubwa sana. Naam. Sio tu maybe kwa mimi, labda tuzungumzie mimi na maybe na tuanze kusema na mahusiano, lakini kesho ni siku kubwa ambayo naweza nikasema upendo huu naweza nikawapa kwenye nafasi kubwa. Acha nipeleke kwa mamangu kwa sababu mamangu amehangaika na mimi sana. Acha nipeleke kwa mama, siko anapenda nao, nitampa tu mamangu. Naam. Yeye kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hataki mimi nifanye harakati hizi za muziki. Eh. Kwa hiyo hamna mtu mwingine, sijui mpenzi, sijui baby sijui nini. Ah, baby sasa hao. Ah, baby hapo naweza tukasema hapo da. Kidogo tu.
Tuwafunike, tuwafunike pembeni kusema kwa hivyo, lakini maybe neno la kumwambia. Amna neno kubwa la kumwambia zaidi ya kumpenda sana. Ah, kwa hiyo kuna mtu kifupi. Ah, my boy, so hiyo mtu kuwa lazima. Yeah. Nice one, nice one. Umesikia? kwa wale ambao walikuwa na nafasi ipo labda naamini ndugu yangu uko upendo wa Kiislamu? Mimi ni Christian. Wewe ni Christian? Yes. Ah, kwa bahati mbaya. So angekuwa Muislamu labda ungebahatikia kuwa wa pili wa tatu, lakini sawa, kwa sababu hiyo nafasi ipo. Ah, nafasi zipo wao. Nafasi zipo. Jimbo lipo wazi, kwa hiyo wao wanatumia pige sana kura. Yeah. Kabisa sio. So kabla tuondoke right now, mimi na maswali zangu nazita kali za wana. Okay. Itajeri rais wa pili wa Tanzania alikuwa anaitwa nani? Rais wa pili wa Tanzania alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Hassan Mwinyi. Nice one, amelipata hilo, amegonga ndani kabisa. Kwa dakika kinyozi wangu anachukua dakika 5 kunywa kipara kimoja. Anachukua dakika ngapi kunywa vipara 5? Kipara kinyolewi bro. Eh, hey, anaita Mavokali. Amesema leo ananiosha hapa. Sawa sawa mzee wangu. Kumetokea ajali ya barabara. Acha nijaribu kutumia njia ambayo unaweza kwa familia nayo. Barabara gani naweza nikaitumia na ijo Dar es Salaam jamani? Watu wamepata ajali pale, sijui barabara Tanzania. Mjaribu kufikiria barabara Tanzania ambayo unaijua labda ingekuwa kwa rais kwangu. Acha niachane hiyo swali, tumie kwa swali lingine. Kwenye mashindano ya mbio, ukimshinda mtu wa pili unakuwa nambari ngapi? Kwenye mashindano ya mbio, ukipita nambari 2 unakuwa nambari ngapi? Ukimshinda nambari 2? Naam. Takuwa kwanza. Takuwa kwanza? Yeah. Ukimshinda nambari 2 unakuwa nambari 2 ujemshinde wa kwanza. Sasa kwenye hilo swali na mimi nataka nikurekebishe. Ukisema nikimshinda namba 2. Naam, kwenye mashindano ya mbio. Ya mbio. Naam. Maana yake nitakuwa wa pili. Utakuwa kwanza. Maana hujamshinda wa kwanza, umemshinda wa pili. Sawa, na hilo swali lako naweza nikasema lijakaa pia vizuri sana. Kwa sababu gani? Nikimshinda namba 2. Inawezekana hilo swali mimi nikawa wa kwanza nimemshinda namba 2. Msi nimekuwa wa kwanza. Zifu namwambia mtu. Naam. Au na yeye mtazaji nikuchape swali hapo. Kidogo kwenye. Okay, nikikwambia toka nje inakuwa na maana gani? Toka nje. Eh. Je, ni mtu ambaye yuko ndani atoke nje ama yupo nje aingie ndani? Okay, kwa the way kama ilivyoada tulivyozoea ni kwamba toka nje. Yaani msikia tukauli toka nje. Mtu yupo ndani atoke nje ama yupo nje aingie ndani? Inaenda yote sawa. So, unaweza kukaa ndani akamwambia mtu aingie nje na mtu anaweza kuacha akamwambia. So niko namba 1 na nimemshinda namba 2. I'm the first one, bro. Anaitwa Mavokali, big brother. Shukrani sana baadhi kwa kuja, na imekuwa shani na fahari kubwa sana kuwa nawe ndani ya mjengo. Support tunazidi kupa kila siku. Wote wana request nyimbo zako sana, na watazamaji nadhani tumefanya justice, wamekufanya nini na vitu kama vile, sio? So right now, and kabla tuondoke tusepesepe, nataka tumie kamera nambari 3. Toto waamini kwamba kweli ni sauti yako. So sijui mixing za nani, sijui anafanya nini. Sijui tutaimbia kwenye remix ama kwenye original. Acha tusimame kwenye original. Sawa sawa, tupe mwonjo hapo kidogo pia kamera nambari 3, alafu tuambie mitandao ya kijamii watakupata wapi. I wanna be a soldier, oh, soldier, oh, soldier, oh, anything I'll do for you. So let me give my number, oh, oh, number, oh, number, oh, can you be my commando, commando, ah, oh, ma po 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 mbona meshalala, wanaona haya, ah, nafsi yangu isha pagawa, nahitaji dawa, dawa. Bwana, mimi ni Mavokali. Kwa mtandao wangu wa kijamii unaweza kunipata kupitia Instagram, natumia Mavokali _. Mtandao wangu mwingine yote kijamii lakini kwenye social platform zangu zote natumia Mavokali. Yo, kabisa. Vipi, ingia kwenye mtandao wa YouTube right now, timu wote wa Mashariki, twende tuchafue comment pale kwenye comment section, sio? It's can really be straight now, DJ TSK. Tune nalo, tupe tena one more time.